Hey guys, this is the Hub TV, the most fascinating stories. My name is Jesse Bull. Welcome to another exciting episode. Mambo ni bulai, eh? Bulai. Mambo iko poa poa. Bwana kazi ska ka saa 5 hivi. Simba lakini wamenipea kisuku kidogo. Kwa nipo wiki mbili vya maji. Ndio hivyo. Ndio maisha songe songe. Lakini tukitoka hapa tumesema kuna wengine una connect tena twenda ndani mulu fulani hivi. Lakini waje tufanyie bonfire ya mudi yake kwanza. Tukimaliza utafute wengine tuchangamke, si ndio? Ndio hivyo. Wapo mzee. Sound down a front.